Mr. Speaker, swala la kwanza ni swala nyeti sana Mr. Speaker, ambalo linaguzia mambo ya babu kuridhi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, swala langu ni hili Mr. Speaker. Hapa iko sawa. Mr. Speaker, swala langu ni hili Mr. Speaker. Hapa iko sawa. Wewe hapo. Hapa iko fresh. Anza Ubiero. Sawa, Ubiero anza. Mr. Speaker, swala langu ni hili Mr. Speaker. Sawa. Tukiangalia record ya Raila Amolo Odinga Mr. Speaker. Na tuangalie record ya Mheshimiwa Babu Mr. Speaker. Ini kama kukompea mchana na giza Mr. Speaker. Very good. Yes. Mr. Speaker, baba ameng'ang'ania hii nchi kutoka wakati ule atuelewi vizuri, lakini wakati wa mbali kidogo. Ameleta demokrasia hii nchi, ameleta multiparty zumu hii nchi. Ukiangalia Speaker Super Highway baba ameleta, ukiangalia na Kisumu baba ameleta nini? Demokrasia. Feri huko inafanya kazi. Baba ameunganisha Wakenya wote. Oye. Baba ameunganisha Wakenya wote. Please. So Mr. Speaker, chenye baba amefanyia hii nchi Mr. Speaker, akaleta watu pamoja, Mheshimiwa Babu Owino hawezi fanya. Correct. Mr. Speaker, mimi nasema mtu ambaye anaweza ridhi baba bado sahi kwa nchi hajapatikana. Hata mimi bado. Kweli. Babu Owino yupo. Mr. Speaker, security take in charge please. Mr. Speaker, wakati huu Mr. Speaker ni wakati ambao tunafaa kuangalia order Omosh, what is kinaga ubaba. Just a minute Omosh, what is kuna swali kwa mba Mr. Speaker. Ask. Oh, asante sana mkosi mkubwa ya Raila Amolo. Hauja your voice. Oh, swali yangu ni ningependa kumesema vizuri Honorable Babu Owino hawezi chukua nafasi ya Raila Amolo Odinga. Oh, swali yangu kwako. Oh, Honorable Raila Amolo Odinga alianza sasa kwa na miaka ngapi? Honorable Babu Owino pia ameanza sasa usimpige. Sasa simama na hapa. Honorable Babu Owino pia ameanza akiwa na miaka ngapi? Ameanza hapo ndio bado si mimi. Babu ameanza member nataka kujibu. Babu ameanza akiwa na miaka ngapi? Kuleta watu pamoja. Then uniambie Honorable Raila Amolo Odinga pia alianza kwa na miaka ngapi? Asante sana Mheshimiwa Moshi. Nataka kukuambia baba wakati huo pia hakuwa na uwezo wa kukuja vile amekuja. It takes time and process to build a process to build something. You cannot just emerge one day. Hata wewe Moshi, ili ukue Moshi, ulianzia mahali. Babu ndiye ameanza, hajafika kwa hiyo viatu. Hiyo viatu ni kubwa kumliko angoje akue mpaka hapo. Wakati huu bado kiatu yake ni changa na ni ndogo kidemokrasia, hawezi ngangania hiyo kiti. Kwa sababu ninamwambia na nataka kuambia, ngoja tu nimalize hii. Ngoja nimalize hii Mr. Dogo. Benson swali hapa. Ngoja nimalize hii jambo. A question my friend. A question of beer. Yeah. Today we are in IT improved nation. Can you tell me that whatever thing that your father failed to do in 30 years, it can never take you 5 years to construct in this nation? You are too okay. Mr. Speaker, carry on. Ndugu yangu ameuliza swali mzuri. But at the same time, old is gold. Old is gold. You can be digitally advanced, but you can lack wisdom. Yes. So the wisdom that is Raila Amolo Odinga cannot be found with anybody at the current state of this nation. Correct. Very true. Correct. Very true. So you cannot compare Raila Amolo Odinga's wisdom with somebody like Babu Owino. Correct. That one you are doing nonsense. So I am very categorical on this. As we speak today, ule mtu anaweza ridhi Raila Amolo Odinga akienda AU bado hajapatikana. Ile siku atapatikana, Mungu atatutumia malaika wake na atatupatia. Lakini wakati huu Babu Owino ngoje, siku ile atakuwa mtu ametosha, atakuwa huko. Lakini saa hii hiyo kiatu ni kubwa kumliko. Asahau.